Niambie. Poa. Mambo ni aje? Fresh. Ah, jana ulifika salama? Mimi namshukuru Mungu nifika salama. Sijui kwa upande wako. Ni Mungu mwema. Na nilikuwa najiuliza kwa nini ulikuwa katika hali kama ile. Na ndio maana hofu yangu ilikuwa hapo nikataka kujua tu ulifika salama. Kuna vitu tu ambavyo vinanifanya niwe katika hali kama ile. Ila sio mbaya, nashukuru Mungu pia umenisaidia. Vitu gani hivyo? Unajua sio vizuri kwa mwanamke kuwa katika hali kama ile. Afu kuzingatia ulelewa, afu uko barabarani, unajua sio vizuri. Yeah, ni kweli. Afu ulikuwa na simu, ulikuwa na mkoba. Lolote lingeweza kutokea. Yeah, nadhani itajirudia tena. Kuna shida ulikuwa nayo? Yeah. Ah, unaweza kaniambia labda ninaweza nikakupa msaada? Kwanza sijajua jina lako. Max. Yes. Kutokujali muda ndio chanzo cha kutokujali mapenzi yangu. Kwa nini umekuwa mtu wa kunumiza kila wakati? Neno msamaha, neno pekee unaweza kudumisha mapenzi yetu. Nimechelewa bahati mbaya mpenzi. Naomba unisamehe. Sitojali kuhusu msamaha wako.
ila nataka ujue maumivu yaliyopo ndani ya moyo wangu. Sasa basi, nataka uvae viatu vyangu, alafu tuone kama utatembea. Maxi, unamaanisha nini? Au una maana gani? Mbona nimeshia kiliko salangu, lakini bado sura yako inaonyesha bado una hasira na mimi. Kwa nini? Kama niliweza kukupa kila unachokihitaji, nashindwaje kukuacha kama sipati kile ninachokihitaji? Kwa nini unashindwa kunipa haki yangu? Au kuna mwanaume na mwanaume mwingine zaidi ya mimi? Maxi, nakupenda. Ila nataka ujue, mambo mazuri hayahitaji haraka. Kwa nini unashindwa kuniambia ukweli kama kuna mwanaume mwingine ambaye unamtimizia haja zake tofauti na mimi? Hapana Maxi. So hivyo. Nina una mimba sio? Kwa mwazi. Hapana. Sina maana hiyo. Nina na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Nishakuwa na mpenzi kabla. Umeniharibia maisha yangu na kunikatisha ndoto zangu. Kwa nini umeamua kunifanyia hivyo? Masho umeniua wewe. Mi sidhani kama kuna kilichoharibika, kwa sababu mi na wewe bado ni wazima, hatujafa. Kinachotakiwa tu ni wewe kuanza kutumia dawa, kwa sababu mwenzako nishaanza kutumia muda mrefu. Nilikuamini nikakupa mwili wangu ukaufanya kama burudani kwako. Lakini kumbe ulikusudia kuniua. Kwa nini umeamua kunifanyia hivi? Umenipa ukimwi. I'm sorry. Sorry. Rudi ndani. Acha niende. Chocolate. Aili. Nimepata wewe. Najua una hasira sana. Na kwa yote yaliyotokea nimejua kwa sababu ndio maana nimeamua kukupata kwa nyumbani. Naomba tusahau yaliyopita. Naomba ili nirudi nyumbani tuendelee na maisha. Mimi, Aileen, nirudi kwako wewe Masho. Sahau. Hata watu watanishangaa. Kwa yote ulionifanyia umeona atosha, si ndio? Leo na udeti, rudi nyumbani mimi. Lakini kwani wewe unaishi na watu au unaishi na mimi? Yeah, Aileen. Najua baina yangu mimi na wewe mapenzi bado yapo, mapenzi bado yanaishi. Ndio maana nimeamua nikufuate, urudi nyumbani. Sikizani kuambia Masho. Mapenzi yapo kwako wewe, sio kwangu mimi. Mimi siwezi kurudi kwako tena. Hivi umesahau tu ulionifanyia, si ndio? Wewe ni muuaji jinsi ulivyo. Na tabia yako ni vitu vili tofauti. Wewe ulishaniua mimi. Naona niambie nirudi kwa kunudi kufanya nini Masho? Naomba ondoka. Punguza hasira kwanza. Punguza hasira kwanza. Tena iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa. Ole wako. Siku ukija nitakuchia kelele za mwizi. Nilisi akinipenda sana. Lakini fikra zangu na zake zilikuwa tofauti. Nilikuwa nikimlazimisha tukacheke afya zetu. Kumbe nilikumbuka shuka wakati kumesha kucha. Masho alipoteza maisha baada ya siku chache kuachana. Maxi, sitakupoteza kwenye maisha yangu. Sitaki kukuwa kwa ugonjwa nilionao. Naomba usiondoke.